tulikupatia daka ngapi? Sio daka. Dakika. This guy is trying to solve Rubik cube. Tumana time ina end out. Na time ina count. Tunafanya nampatia zawadi. Pesa. Zawadi gani? This guy is a professional. Pesa ngapi? Zawadi gani? Zawadi gani? Zawadi gani? Awe, sungoje. Anatengeleza kwa hii. Wacha mwenye alianza amalize, right? Acha! Wacha mdaji mtu waone. Okay. Time. Okay. Ni nani anahesabu time? Mimi. One. Acha time. Hey. Nimekuachia time. Kikosa. What's your name? Jayden. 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 Where are you from? You from here? Hapa. Umetoka hapa. Hapa. Hey, this guy is actually solving. Follow up. This guy, and it hasn't even been like 5 minutes. So may solve another kanga. Yeah, mbuga, very fast. Ah, wewe utanifuata. Wewe ndakupatia zawa? Nimekwambia ndakupatia zawa. Nani? Tunai dismantle, tunaifanya tena, si ndio? Karaka basi, yamwisho. Yamwisho, very fast. Toa like yote. Wow, umsiawe solve Rubik cube now. 1 minute. Yo. Kwa tangaza kala white. Kala. Unafaa tena. Kuna sawa. Solve kala. Hii kitu ulianza kusolve ukiwa na miaka ngapi? Tangu wewe. Wewe tunakuja, ingia hapo. This guy. Anasumbuanga. Anasumbua, ndo mama mnamfunga. Kaatoka. Okay, utaniambia. Nataka. Acha tuone. Wa! Hiyo ni blue. This guy, unaitwa nani? Napiga picha. Julia, unaitwa nani? Silvano. Ulianza ku solve hizi vitu wewe. Ulianza ku tangaza hii. Ya kwanza ulifanya ukamaliza. Umejua je kitu? Unataka kuweka kwa TV? Hapana, hii hataendi mahali. Si ndio hii hapa sini yangu, ni ya community. Mkweke, unataka kuweka. Huyu hapa ni twin sister wako. Kunaitwa aje? Silvia Kwavi. Silvia? Kwavi. Na wewe unaitwa? Silvano Iltunya. Na wewe ni Silvia Kani. Akwavi. Hata nitamleza, hata nitamleza. Hata sister yako anaweza ama ni wewe tu? Mimi pekee. Hata nitamleza. Si mimi ndo leo. Oh guys.